Mwache tu akae, akichoka ataondoka mwenyewe. Wewe saizi mtu anapiga mikelele humo ndani amefungulia muziki kama tuko disco. Sasa mbona kata hiyo simu? Si umpokelee. Hivi unajua ile nyumba ambayo nilikuwa nalipa mimi bills karibia miaka miwili ameniletea mwanamke kule ndani. Nitaweka wapi sura yangu, desire mimi? Mama uhakikishe deal kiasi ingie kabisa kwenye chumba cha ultrasound. Yaani akiingia hapa ndo utakuwa ndo mwisho wangu. Please. Mimi sijawahi kushindwa hata siku moja. Mnapoteza kabisa muda mnamjadili marehemu. Tena marehemu mwenyewe mtarajiwa. Eh, jamani natosha. Yuko na madaktari ambao wanamsimamia. Kuzinaona kabisa you guys amko sawa. Sisi tuko sawa. Labda kama wewe ndio uko sawa tuambie. Ningependa kujua Derek wangu anarudi saa ngapi. Maana huyu dada nimemuuliza ananiambia sijui ametoka na mke wake. Sijui hata simuelewi. Kwa hiyo nahisi utanipa majibu mazuri. Kaa kimya mshenzi wewe.